Ahlan wa sahlan wa marhaba. Hujambo na karibu mtazamaji katika kipindi kipendacho, kipindi cha Uhondo wa Fasihi, Lugha na Isimu Jamii, kipindi ambacho mwaletewa nami Mwalimu Kubasu Wanyonyi, mwalimu aliyebobea hasa katika lugha nyenzi, tasnia ya Kiswahili. Kipindi ambacho kwacho bila shaka tunaletea kila kaski ama kila siku, kipindi ambacho kwacho kumbuka kwa kinaelimisha na kana kuelimisha pia kinafanya nini, kinanoa mambo mengi hasa nini, tunasema kwa kipindi ambacho kana kuelimisha, kuburudisha, ufurahisha na mambo mengine mengi mambo mengine anuai ainati. Bila kupoteza muda kasi hii ningependa tuangazie kuhusu nini? Ningependa tuangazie kuhusu ngeli. Basi tuangazie ngeli, na katika uchambuzi wa ngeli, natumai basi mtazamaji popote pale ulipo umekwisha keti kitako na uko tayari na makini yako pamoja na kalamu ili kunakili ama kuyanakili yale ambayo bila shaka nitakuwa nikiwaelekezea kwa upana. Mwanafunzi mzuri huwa na nini na mambo yote ama vitu vyote vinavyohitajika katika nini, vinavyohitajika katika masomo. Basi jambo la kwanza ama lile ambalo tutakuwa nikielezea kwanza, ningependa tu niwadokezee maana halisi ya neno ngeli kabla kisha baada ya kutaja ama baada ya kuangazia maana halisi ya neno ngeli, nitakuwa nikitaja kila aina kwazo za ngeli, alafu baadaye tutakuwa tukiangazia ngeli ya awa pamoja na ngeli hizo nyinginezo. Basi ngeli ni nini? Ngeli ni nini? Basi ngeli ni mkusanyiko wa nini? Mkusanyiko wa nomino katika makundi. Basi kumbuka kwa nomino inaweza ikakusanywa, mkusanyiko wa nomino kwenye makundi ndio huitwa nini, ama mgawanyo. Tutasema mgawanyo, wacha tutumie neno mwafaka, ni mgawanyo. Unagawanya hata sio kukusanya. Mgawanyo wa nini? Wa nomino. Basi kwa nomino hugawanywa, na katika kugawanya nomino basi kwa nomino hugawanywa katika makundi ainati, yani makundi aina mbalimbali. Basi huo mgawanyo wa ngeli ama wa nomino katika makundi ndio huitwa nini? Ndio huitwa ngeli. Na utapata kwa nomino ugawanywa ama uwekwa katika makundi husika kulingana na jinsi inavyofanywa nini,